بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مرمشوك كتابهك كعقيدة خذ عقيدتك، tulishilia kulisoma swali la 27: hal nusaddiqu al-arrafa wal-kahina fi ilmi al-ghaibi, je tunamsadikisha mpiga ramli kuhani katika kujua ilmu ya yale yaliyofichikamana? Jawabu likawa wawili hao, yani mpiga ramli kadhalika kuhani, sisi hatuwasadikishi, hatuwaoni kwamba ni wakweli, bali kinyume chake tunawakadhibisha. Kwa kauli ya Mola wetu katika suratu Namli aya ya 65: qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Na kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam Ahmad katika Musnad kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam: man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hilo ni darasa la mwisho ambalo tuliishilia. Leo biidhnillahi alkarim tutasoma swali la 28. Anauliza al-Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala: hal ya'lamu al-ghaiba ahadun, je yupo yeyote anayejua ghaibu? Swali la mwisho tulilosoma la 27: je, tunawasadikisha wapiga ramli na makuhani katika kujua ghaibu? Swali hili: je, kuna yeyote anayejua ghaibu, yani mbali na makuhani kuna mwingine yeyote anayejua ghaibu, ile al-ghaibu al-mutlaq? Jawab anasema: la ya'lamu al-ghaiba ahadun, hakuna yeyote anayejua ghaibu. Anayejua ilmu ya ghaibu, ya yaliyofichikamana, hakuna yeyote anayejua ghaibu ya kujua kesho kutatokea nini, kesho kutwa kutatokea nini, mwezi ujao kutakuja kuwa na vitu gani. Ilmu hiyo ya ghaibu hiyo iliyopo mustakbal, hakuna aijuae isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema jawab: la ya'lamu al-ghaiba ahadun, hakuna yeyote ajuae ghaibu. Illa, anavua hapo, illa man atla'ahu Allahu min ar-rusuli, ila wale waliofunuliwa wakaoneshwa ghaibu hiyo na Allah. Allah akawaonesha. Kina nani hao? Min ar-rusul, miongoni mwa mitume, mitume fulani akawafunulia jambo katika mambo ambayo bado hayajatokea ya kumbeleni huko, akawafunulia. Atla'ahu Allah, ila wale waliofunuliwa na Allah wakaonyeshwa sehemu ya yaliyo ghaibu, yaliyo katika mustakbal. Je, ni kila mtu? Hapana. Min ar-rusul, katika mitume wakafunuliwa na Allah, wakaona, wakaonyeshwa, wakaambiwa, wakakhabarishwa kwamba kuna mambo yatakuja kutokea, kutakuja kuwa na kadha, kutakuja kuwa na kadha.
na wao wakawaambia watu wao. Kwa asinge sema Allah kumwambia mtume wake, au asinge limfunulia Allah mtume wake, basi lingekuwa ni jambo la ghaibu, kwa kila mtu asingelijua. Dalili juu ya haya tuyasemayo ni aya katika suratul jin, aya 26 mpaka 27. Anasemaje Mola mkarimu? Anasema alimul ghaibi, yeye Allah ndiye mjuzi wa yaliyofichikamana. Yeye Allah ndiye mjuzi wa ghaibu. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Fala yudhhiru, hivyo basi Allah aliyesifika kwa sifa hiyo ya kujua ghaibu, fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi yeyote juu ya ilmu yake ya ghaibu. Hamdhihirishi, ikadhihirika kwake, ikafunuliwa kwake mtu huyo yeyote, akamfunulia ilmu yake ya ghaibu, hafanyi hivyo. Hamdhihirishi yeyote juu ya ilmu yake ya ghaibu katika viumbe wake. Alafu akavua baadhi, isipokuwa illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule atakemridhia miongoni mwa mitume. Illa aliyemridhia miongoni mwa mitume, akamhitari, akamchagua. Mathalan, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehitariwa na amechaguliwa na Allah kujuzwa baadhi ya mambo yaliyopo kwenye mustakbal dhahiri. Sisi tunaamini kwamba akhiru zaman, mwisho wa zama, karibia na kiyama, wanaume watakuwa ni wachache ukilinganisha na wanawake. Tumelijuaje hili? Hili ni jambo la ghaibu, kalisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalijuaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amefunuliwa ilmu hii na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka akasema katika hadithi, itakuja kufikia wanawake kumi wanasimamiwa na mwanamume mmoja, wanawake kumi wanasimamiwa na mwanamume mmoja. Sikusudi kwamba watakuwa ni wake zake, ule usimamizi tu wa ujumla. Mjomba sina ada, mjomba baibui langu limechakaa, mjomba, wanawake kumi watakuja kusimamiwa na mwanamume mmoja, jinsi watakavyokuwa wamekithiri wanawake. Na baadhi ya watu wanasema, hebu tembeeni kule mahospitalini, muende kule leba kule kaulizie, au kwenye kile chumba kirefu cha wanaojifungua wakitoka kule wakaingizwa pale kwa mapumziko, muangalie idadi ya wana watoto wa kike waliozaliwa na idadi ya watoto wa kiume waliozaliwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba wanawake wamekithiri, kwamba wamekuwa ni wengi kuliko wanaume, ni katika alama za kiyama. Hili ni jambo la ghaibu. Tumelijuaje sisi? Allah ni katika ghaibu aliyowafunulia mitume wake na manabii. Kadhalika katika mambo ya ghaibu ambayo tusingeliyajua kama si wahi, kujua kwamba kuna kiumbe kinaitwa Masihu Dajjal. Masihu Dajjal ambaye atakuwa na jicho moja, ana jicho moja, hana macho mawili, ambaye kwenye paji lake la uso kuna maandishi, ameandikwa herufi tatu, herufi ya kaf, herufi ya fe au fa, na herufi ya re au ra.
kaf fa ra. Ima yasomeka kafara au yasomeka kafir. Maandishi hayo atayasoma kila Muislamu mkweli. Akimuona kwenye paji la kila uso kafiri, ameandikwa kafiri, atamkwepa na atamkimbia. Wanafiki hawatoyaona hayo maneno, maandishi hayo hawatoyaona. Haya ni mambo ya ghaibu, tumejuaje sisi? Sababu bado hajatokea huyu bwana, kwamba tuko na sehemu kaonekana akapigwa picha. Jamani, kuna picha imetoka imevuja ya nani? Masih Dajjali. Hakuna kitu kama hicho. Hili tumefunuliwa, hili la ghaibu. Allah kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad akatuambia sisi. Kadhalika katika mambo ya ghaibu, antalida al-amatu rabbataha, kijakazi kumzaa sayyidi wake, bwana wake, ishara kwamba kutakuja kukithiri vita, vita vitakuwa vingi kiasi kwamba mateka yatakuwa ni mengi, au ishara kwamba utovu wa nidhamu kwa watoto, kutoka kwa watoto kwa wazazi wao utashtadi na utakuwa ni mkali mezidi, kiasi kwamba mtoto anamuona mama yake kana kwamba vile ni kijakazi wake. Jinsi watakavyokuwa watoto hawana adabu kwa wazazi wao. Haya wameyasema ahlul ilm. Kadhalika kutakuja kuwa na mnyama anatembea ardhini, mnyama yukoje, mnyama huyo hatumjui, lakini atakuja kabla ya kiyama. Allah anasema akharajna lahum dabbatan min al-ardh, tutawatolea mnyama ardhini, huyo mnyama tukallimuhum, atakuwa anawazungumzisha watu akisema anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun, watu hawakuwa na yaqini na aya zetu. Yote haya tumehabarishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa ghaibu, ambaye hamdhihirishii ilmu yake ya ghaibu yeyote ila aliwaridhia katika mitume. Na zimekuja aya nyingine kadhalika, mfano aya 59 ya suratu al-An'am. Mbali na aya hii ya 26 27 katika suratu al-Jinn, 259 ya suratu al-An'am, Allah athibitisha anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, wa indahu, na kwake yeye tu Allah, mafatihul ghaibi, ndiko kwenye funguo za siri, ndiko kwenye funguo za ilmu al-ghaibi. La ya'lamuha illa hu, hakuna azijuae funguo hizo za ilmu al-ghaibi isipokuwa yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil barri, na yeye peke yake ndiye anayejua yote yaliyopo nchi kavu na yote yaliyopo baharini. Ya'lamu ma fil barri wal bahr, wewe juu ya viumbe vilivyopo baharini, kwako wewe ni ghaibu, hujui kuna samaki wangapi baharini, hujui nipe idadi ya samaki tasi, hujui nipe idadi ya samaki kole kole, hujui nipe idadi ya samaki changu, hujui nipe idadi ya samaki mzia, hujui nipe idadi ya samaki sijui kadha, hujui kuna matumbawe mangapi ndani ya bahari, matumbawe kuna marijani ngapi ndani ya bahari, hujui kuna lulu ngapi ndani ya bahari, hujui. Yeye ndiye anayefahamu hayo. Wama taskutu min waraqatin, na hakuna jani la mti wowote lenye kuanguka, jani liwe la mwembe, la mbokwe, jani la kadha. Wama taskutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala halianguki jani lolote illa analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ardh, wala haidondoki punje yoyote
iwe mtama, uwele, ulezi, sijukatha. Hakianguki, yani haianguki punje katika giza la ardhi usiku wa manane mfano. Hakianguki chochote punje yoyote ila anaijua. Wala rutbin wala yabisin, hakianguki chenye urutuba unyevunyevu, wala yabis wala chenye uyabis kikavu, illa fi kitabi mubin, ila vyote hivyo vipo kwenye kitabu kinachobainisha. Ni ghaibu hiyo yuko nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Funguo za ghaibu ni tano ambazo amezitafsiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ile aya iliyokuja katika suratu Luqman aya 34. Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah kwake yeye peke yake ndiko kwenye ilmu ya kiyama. Kiyama kitakuja lini hakuna ajuae isipokuwa yeye. Hii ni funguo ya kwanza katika funguo za ghaibu. Allah ndiye mjuzi anayejua kiyama lini kitatukia. Wa yunazzilu al-ghaitha, na yeye ndiye anayejua, na yeye ndiye anayeteremsha mvua. Hakuna mwingine anayejua mvua itakuja lini, wanabunibuni wanahisihisi. Watabiri wa hali ya hewa wanatudanganya mara ngapi, kwa maana wanasema kinyume na uhalisia wa mambo, kutakuja kuwa na mvua kali nyanda za juu kusini kadha wa kadha, na tahadhari zikatolewa, mfano watu kachukua tahadhari, waliohama mabondeni wakahama, alafu hakuna hata tone moja la mvua lililonyesha. Hawana elimu hiyo. Hiyo ni elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaalamu ma fil arham, na yeye ndiye anayejua yaliyomo katika matumbo ya akina mama wajawazito. Pana cha kiume au kuna cha kike? Je, kuna wawili au kuna mmoja? Baadhi ya ilmu wanasema, wamejitokeza watu leo hii wanasema kwamba lakini mbona madaktari pia wanajua? Ultrasound inapigwa, ultrasound inaonekana pale watoto wa kiume au mtoto wa kike. Ahlulilmu wanasema bado hawajajua, kwa sababu ili kujua ni kuanza kujua kuanzia pale mimba ilipoingia, na wao wana muda wao wa kupima ujauzito. Kabla ya hapo hawana ilmu hiyo. Tumefahamiana vizuri? Lakini pia hawana ilmu ya kile kilichopo mule ndani, kwamba je, kitakuja kiwe kizuri, kitakuja kiwe kibaya, atakufa lini, ataheshimika mingapi. Hawana ilmu hiyo. Kwa bado ilmu hii inabaki kuwa ni ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tadiri nafsun madha taksibu ghada, na hakuna nafsi ya yeyote inayojua kesho itachuma nini. Kesho itachuma nini? Hakuna nafsi inayojua. Wama tadiri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inayojua itafia wapi. Yote haya ni ilmu ya ghaibu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahisi kujua umezaliwa wapi, lakini si rahisi kujua utafia wapi. Hujui utakufaje, kifo chako kitakuwaje, hujui. Kikubwa sisi tunamwomba Allah atupe husnu al-khatima, khatima iliyokuwa njema, turudi kwake tukiwa tumeridhiwa na yeye, na kifo chetu tusife kwenye vifo vya balaa, tufe katika vifo anavyoviridhia yeye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila mmoja siku ya kiyama atafufuliwa kama alivyokufa. Aliyekufa baa atafufuliwa, atafufuliwa yuko baa kalewa. Aliyekufa dangua mdanguro anadanga huko, atafufuliwa na danga. Aliyekufa kwenye sijida atafufuliwa kadhalika katika sijida. Aliyekufa aliyekaa msikitini akagongwa na gari atafufuliwa na nia yake. Aliyegongwa na gari anakwenda kwenye klabu, aenda kukata majoka huko, atafuliwa hal kadhalika. Kwa kikubwa ni kuomba nini? Husnul khatima, khatima iliyokuwa njema. Na Allah atupe husnul khatima sisi na wazazi wetu na ndugu zetu na vizazi vyetu na wake zetu. Hiyo ndio aya ambayo imefasiri funguo za ghaibu, ziko tano. Aya 34 ya suratu Luqman. Anaweza akauliza mtu, sasa kwani vipi, mbona majini wanatuambia wanajua ghaibu? Majini wanajua, sababu waweza kwenda kwa mganga akakwambia jambo,
alafu kweli katokea, kweli kabisa likaja kutokea Elia. Sisi tuna mwongozo wa Qur'ani na Sunna, tunaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanayozungumzwa na makuhani sio ilmu al-ghaib, haina mafungamano na ilmu al-ghaib. Watabaki kwa makuhani na waganga wa kienyeji na wapiga ramli wachawi, waongo wakubwa, waongo katika madai yao. Kuna ilmu wanaiiba, kuna ilmu wanaiiba mashetani, kisha wanakuja nayo kwa makuhani wao, mawali wao, vipenzi vyao makuhani. Na hadithi imekuja, ametaja Imam Bukhari rahimahullah kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema mama Aisha, sa'ala an-nasu au sa'ala unasun an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama 'anil kuhani. Wako watu walikuja kwa mtume sallallahu alayhi wa sallama wakamuuliza mtume kuhusiana na makuhani wale wanaojiliwa na mashetani. Faqala, akasema mtume sallallahu alayhi wa sallama, innahum laysu bi shay, hawana chochote hao. Akawadogosha, chana nao hao, hawana lolote. Faqalu, wakasema wale masahaba kumuuliza mtume sallallahu alayhi wa sallam, ya rasulallah, ewe mtume wa Allah, fa innahum yuhadithuna bi shay yakunu haqqa, vipi wawe hawana chochote ilhali hutoa habari wakazungumzia mambo na hayo mambo wanayozungumzia huwa ni ya kweli? Anasema faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama, akasema mtume sallallahu alayhi wa sallam, tilka al-kalimatu min al-haq yaghtifuha al-jinni fayuqarqiruha fi udhni walihi kaqarqarati ad-dajaja fayakhliquna fihi akthara min 100 kadhba. Anamwambia hilo nalolizungumza ni neno moja analimegua, analimega, analiiba, analichota shetani kutoka kwa malaika. Malaika wanapoambiwa na Allah jambo huyarudia yale maneno, kwa huenda akapita shetani sehemu hiyo akamsikia malaika sema jambo fulani katika walioambiwa na Mola walimwengu wote Rabbul Alamin, akalisikia moja akakimbia nalo chini. Wajua wanampa wa chini, wanakuwa kama vile silsila wameshikana, halo walimesema hili. Kwa hiyo kama kitapigwa kimondo kikampata huyu, basi kuna ambaye yuko chini kapokea lile neno naye kampa mwingine, hivyo hivyo mpaka kwa kuhani wa kibinadamu. Dhahiri sasa mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, ni neno hilo analinyakuwa jini kisha amtupie yule wali wake katika sikio lake, alafu wanalichanganya na uongo 100. Neno la kweli ni moja tu, neno moja umelipata, wanalichanganya na maneno ya uongo zaidi ya 100, akthara min 100 kadhba, zaidi ya maneno ya uongo 100 na zaidi. Sasa katika atakayosema, labda akasema maneno 1000, katika yale kuna kile cha kweli kikasema, ah, si alituambia yule fulani yule, ah, lakini mengine kama 100 au na zaidi yake ya uongo matupu, likatokea lile moja likawa ni la kweli. Ndipo nyinyi mnapoona kwamba, ah, lakini sasa wale wanasema mambo alafu huo ni kweli. Kwani mara ngapi wanasema mambo alafu haya ni kweli? Ah, kipindi kile kuna yule shekhe fulani aliyefariki, mtabiri, wanakwenda watu wa Simba wanamuuliza, wanakwenda watu wa Yanga wanakwenda kumuuliza, leo mtapigwa 2-3, alafu wala halitokee hilo, watu wanamfuata muongo. Atokea atokea, sasa ziko wapi zile ramli zake? Kwa hiyo hakuna anayejua ghaibu. Ikiwa malaika bora ya viumbe na mkuu wa malaika ni Jibril, na ndiye mbora wa malaika Jibril alayhi salam, katika mitume wa kimalaika mtukufu wao ni Jibril, na katika mitume wa kibinadamu mtukufu wao ni nani?
Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wasalam. Sasa anakuja mtukufu wa mitume wa kimalaika Jibril kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamuuliza kiyama, mata saa, kiyama kitakuwa lini ewe Muhammad? Mtukufu wa mitume wa kimalaika, nani wewe? Jibril anamuuliza mtukufu wa mitume wa kibinadamu, nani? Muhammad bin Abdullah. Watukufu wawili wamekutana, wa kimalaika na wa kibinadamu. Wa kimalaika anamuuliza wa kibinadamu, mata saa, kiyama lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba kiyama ilmu yake iko kwa Allah. Anamjibu Jibril, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Hakuwa mwenye kuulizwa ni mjuzi zaidi kuliko muulizaji. Yani wewe wajua zaidi kwamba ilmu ya kiyama iko kwa Allah kuliko mimi. Sasa waje waniulize, wakati mimi na wewe sote tukatika kujua hili, tuko sawa kwamba ilmu hii iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuifahamu mtume wa kimalaika na mbora wao, wala mtume wa kibinadamu na mbora wao. Sasa ikiwa hawa wawili watukufu, mitume watukufu, wale washinda wenzi wao kwa daraja, hawajui kiyama, ajayejue kuhani, ilmu ya ghaibu ajayejue kuhani, ajayejue shetani, haiyumkiniki wala haiwezekaniki. Bas kadhalika majini hawafahamu ilmu al-ghaib. Akusoma, ukisoma katika suratu suratu Sabai aya ya 13, Allah atuthibitishia kwamba majini hawakuwa wakijua ghaibu. Aya ya 10 ngapi? 13 ya suratu Saba. Anasemaje al-Mawla al-Karim? Anasema ya'maluna lahu ma yasha'u. Majini walikuwa wakimfanyia kazi Suleimani anazozitaka. Suleimani alipewa mamlaka akiwatumikisha majini mashetani, akiwapa kazi ngumu ngumu, nzito nzito, mimma hariba, kama vile kazi ya kujenga misikiti. Jengeni msikiti, wanajenga. Watamathila, kadhalika kuwajengea picha, kutokamana na vioo, kutokamana na shaba, wanatengeneza mapicha kazi. Kwa hiyo kuna wao, kuna wale ambao kazi yao ni hizi, kuchora, kuchonga mapicha, na wale ambao kazi yao kujenga majumba ya kiibada, mahariba hayo, masajid, nyumba za kiibada. Wajifanin kaljawab, na masinia makubwa kama hodhi. Wa quduri rasiyat, na vyungu, kudur, vyungu rasiyat, vinavyothibiti mahala hapo hapo, haviondoki kwa ukubwa wake. Masufuria makubwa hayo, wanaamrishwa na Suleimani watengeneze. I'malu ala Dawuda shukra, enyi watu wa Daudi, fanyeni ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuruni Allah juu ya yale aliyokupeni. Wa qalilun min ibadihi shakur. Kisha Allah akasema, falamma qadaina, walikuwa majini kazi yao ni hizo, hakuna kulala. Hakuna kulala. Huyu kafanya hivi, huyu kazi yake ile, akimaliza ile apate ile nyingine, akimaliza kazi ile ashikilie ile. Suleiman anawaangalia tu kazi hiyo. Falamma qadaina alayhi almauta, tulipompitishia Suleiman kifo, kwamba sasa Suleiman muda wako wa kuishi umekwisha, akafa Suleiman. Madallahum ala mautihi, wakaendelea kusulubika ile hali Suleimani ameshakufa. Wao wanadhani kwamba Suleimani amekaa kwenye kiti chake akagamia mti wa fimbo yake, kumbe Suleimani hayupo. Baadhi ya ahli ilm wanasema mwaka mzima tangu kafa Suleimani, wao wanamenyeka tu kwa kazi, wanamenyeka kwa kazi, wanamenyeka.
madallahum ala mautihi, hakuna kilichowajulisha juu ya kifo cha Suleiman, kwamba Suleiman kashakufa sasa. Illa dabbatul ard, illa wadudu wa aridhini, mchwa. Taakulu min saata, waliokuwa wakiutafuna ule mti wake, fimbo yake aliyokuwa ameiegemea, wakitafuna ile mpaka ikaisha. Suleimani akadondoka. Falamma kharra, alipoanguka Suleimani baada ya mti kukatika kuliwa na mchwa ukaisha, akadondoka Suleimani alikuwa ameegemea ile fimbo. Tabayyanatil jin, ndipo walipobainikiwa majini kwamba Suleimani hatunaye, kumbe si wa leo. Na hapo ndipo pia walipobainikiwa kwamba lau wangelikuwa kweli wanajua ghaibu, allau kanu ya'lamuna alghaiba, kwamba lau kweli ingelikuwa wanajua ghaibu, ma labithu fil adhabi almuhin, wasingelibaki katika adhabu mbaya waliokuwa nayo. Ile wanafanya kadha, wanabeba majizigo, kumbe mtu hala hayupo. Kama sasa, iko wapi ile elimu yenu kujua ghaibu? Simngelijua kwamba Suleimani kafa? Hii ni dalili kwamba majini kadhalika hawajui nini? Hawajui ghaibu. Kwa hiyo hakuna yeyote anajua ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu, hata Jibril alaihi salam hajui ghaibu. Vipi mashetani? Vipi waganga wa kienyeji waongo matapeli? Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuna hadithi hapa mwisho, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, wa qala sallallahu alayhi wasallam la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Naam, yasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith aliyotaja al-Imam Abu al-Qasim at-Tabarani bi sanadin hasan, la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna yeyote anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Walhamdulillah.